We are going to have a special song in Swahili. It's number 44 in their book. And did you pass out? I forgot who I asked to pass out the song to. Yeah, great. Thank you. Well done. And after that, then Pastor Bilangana will read the scripture, and Pastor Mwenitanda will do the sermon. Tunasoma katika jina la Yesu. Mstari uko wa 8. Neno la mwisho ni hili: mwena nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, kama
kama ndugu wasikitikivu wanyenyekevu na watu wasio lipa baya kwa baya au laumu kwa laumu bali wenye kubariki kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka ten kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema haidhuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila 11 na aache mabaya atende mema na atafute amani haifuate sana 12 kwa kuwa macho ya Bwana kuelekea wenye haki na masikio yake usikiliza maombi hayo bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Amen. We're happy to have Pastor Mwenitanda come and share the message with us today. Yeah. Not sure who's translating, but I think he picked somebody. Yeah, yes. Okay, Majuma? Yes. Come on up. And if we can get Majuma up where she can, where that matter where she stands, David, for the mic? Just beside that anywhere on the stage, I can get between the two trees. So anywhere up there. Okay, so you can. Pastor can stand here and you can stand there. Ni wakati wetu nzuri. It's a good time. Na katika wakati wetu huu mzuri. And at this good time. Tumekwenda kusoma neno la Mungu. We're going to read the word of God. Na neno la Mungu tulilo lisoma. And today's the word of God. Tumesoma katika kitabu cha Petro wa kwanza. We're going to read 1 Peter. Sura ya 3. Chapter 3. Mstari wa 8. Verse 8. Hadi mstari wa 12. Through 12. Tunaposoma Biblia. And when we read the Bible. Tunakwenda kuona kile Mungu anachokipenda. We're going to see what God is showing us. Yaani maneno tutakwenda kuyasema. The word we're going to talk. Ni yale ambayo Mungu anayoyataka. Is the word that God want us to read. Na yale ambayo Mungu anayoyataka kwa siku ya leo. And what God want us to read today. Tunakwenda kuambiwa yenyewe na Petro. And what Peter is going to tell us what God need us to know today. Petro naye. And Peter. Anataka kuzungumza na watu wote. He want to talk from all people. Anataka watu wote wasikilize maneno ya Mungu. He want all people to know the word of God. Anataka watu wote waelewe maneno ya Mungu. He want all people to understand the word of God. Na ametaka watu wasikie kile Mungu anachokitaka. And he want to let people know what God want us to hear. Sasa Petro mwenyewe. And Peter. Amekwenda kuangalia katika watu wote. And Peter himself look at all people. Amekwenda kuona wanaume. He went to look for men. Amekwenda kuona wanawake. Women. Lakini zaidi. And especially. Amekwenda kuona watu wawili waliopendana. He went to look two people. Mme na mke. Husband and wife. Yani Petro ameona ya kwamba. Ni hawa watu wawili hawa wakifanya yale mapenzi ya Mungu. I want to look if husband and wife do the work of God. Anajua ya kwamba kupitia watu wawili tu hawa mme na mke. He knows only in the way that husband and wife. Watu wengi watasikia haya maneno. Through those two people, everyone we hear the word of God. Watu wengi wataona wanavyovifanya. All people will see what miracle God has. Kwa hiyo. So. Tutakwenda kuangalia mambo ambayo mme na mke. We're going to look at the word of husband and wife. Wakiwa wa Kristo. If they're the life
they have been Christian. Kitu ambacho wanastahili kukifanya. And what they have to go through and what they have to do to be a Christian. Na wakifanya hivyo. And if they're doing those things. Watu wengi watawaona. All people will see them. Watu wengi watafurahiwa nao. People will be happy for them. Watu wengi watajifunza kutoka kwao. People will learn from them. Sasa Mungu. So God. Kupitia Petro. Through Peter. Ametaka mme na mke. He wants husband and wife. Wafanye mambo mazuri. To do good deeds. Hajasema wafanye mabaya. He didn't say to do bad things. Amesema wafanye mambo mazuri. He said to do good things. Gisi walivyopendana. If they love. Na wakuwe na mawazo mamoja. Wakuwe na wazo moja nzuri. And they have to be with one mind. Wasiwe mwanamuke awa na mawazo yake. They have like, don't be like wife have to be with her mind. Au wanaume awa na mawazo yake. Or husband to be with his mind. Lakini alitaka wawe na mawazo moja tu. He want them to have one mind. Yaani neno la Mungu la leo. So the word of God today. Nimekwenda kutuambia ya kwanza mme na mke mmepewa kazi na Mungu. He want to tell us, husband and wife, you got a job that God want you to do. Na tukifanya hiyo kazi moja sisi wawili. And if husband and wife do those work together. Tutakwenda kumfurahisha Mungu. We are going to make God happy. Tutakwenda kufanya kile Mungu anachokitaka. We do what God want us to do. Na Mungu na yeye atatia mkono juu ye. And God will bless us. Macho ya Mungu. The eye of God. Yatatuelekea sisi. We open our path. Na kwa hiyo tutakwenda kuona kile Mungu anachokitaka kwa mwanamke. So we want to look at what God want the wife to do. Mungu anataka tabia za mwanamke ziwe nzuri. He want the wife's behavior to be good. Anataka mwanamke atii mume wake. He want the wife to respect her husband. Anataka mwanamke asiwe mtu wa kusema mambo mabaya. He doesn't want the wife to talk bad things. Yani anataka mwenendo wa mwanamke uwe mzuri. So he want the behavior of wife to be good. Na kwa mwanaume. And for husband. Mungu anataka mwanaume kwanza awe na upendo kwa bibi yake. He want the husband to love his wife. Mungu anataka mwanaume amheshimu mke wake. God want the husband to respect his wife. Mungu anataka mwanaume awe na huruma kwa bibi yake. He want the husband to have mercy for his wife. Mungu anataka mwanamke akifanya kitu chochote ushukuru. He want the husband, if the wife do good things for him, have to be grateful. Mungu anataka hayo kwa mwanaume. God wants those for husband. Mungu anataka mwanaume na mwanamke wawe mfano. God wants the husband and wife to be examples. Mungu anataka hawa watu wawili wawe walimu. He wants those two to be teachers. Ina maana watumike kwa nia moja. So they have to do in one goal. Watakuwa walimu namna gani? How would they be teachers? Mungu anajua ya kwamba kupitia mwanaume na mwanamke ulimwengu utajaa watu. God knows through husband and wife the world will be filled. Watapata watoto. They will get children. Na ikiwa wao ni walimu. And if they are teachers. Watakwenda kuwafundisha watoto wao kile Mungu anachokipenda. They will teach their children what God wants them to know. Na wale watoto nao watakapokuwa wakubwa. And if those children get older. Wataoa. They will get married. Now watakuwa mme na mke. And they will be husband and wife. Na hao vile vile watoto wao watawafundisha. And therefore they will teach their children what God wants them to know. Na tunakwenda tunaona kwamba kuna mstari wa watu wawili wanaoana wanafundisha. Wanaoana wanafundisha na kuendelea. And we know that in the road there's the through husband and wife there's a road that they will be like children and teaching them. Na habari za Mungu. And the word of God. Kile Mungu anachokipenda. What God wants. Kitafikia watu wengi. All people will hear it. Lakini tukiangalia mwanzo ni wapi.
But we have to know what the beginning is. Mwanzo ni wale watu wawili wanaopendana. The beginning is the husband and wife. Na wakiwa wa Kristo. And if they are Christian. Watafanya mambo mazuri ambayo Mungu anayoyataka. They will do good things that God wants them to know. Na hiyo ndiyo habari yetu ya leo. And this is the word for today. Na katika hao watu wawili. Through those two people. Mungu anataka waendelee kuishi kwa amani. God wants them to live in peace. Mungu anataka hao watu wawili waishi kwa furaha. God wants those two people to live in happiness. Na wasiwe wanafanya mambo ya kugombana. And he doesn't want them to be fighting every day. Na hawataki wafanye vitu vibaya. And he doesn't want them to do bad things. Yaani wakifanya mambo mazuri. So if they do good things. Wakiwa na amani kati ya mume na mke. If they have peace in family. Watu wote walio maadui wao watawapenda. All people, even enemies, we love them. Kwa sababu? Because. Wanaishi katika amani. Because they live in peace. Wanafanya yale Mungu anayoyapenda. They do what God wants them to do. Na Mungu amesema ya kwamba. And God said. Kupitia ninyi. Through you guys. Watu wengine watajua maneno yangu. Other people will know the word of God. Watu wengine watajua kile ninachokitaka. Other people will know what I want. Na hawa watu wawili hawa. And through those two people. Kwa sababu ni wa Kristo. Because they're Christian. Ni watu wanafanya mambo mazuri. Eh? They are people who do good things. Watakuwa na mipango ya miradi mimoja. They will do things that like. That's all together. Wakisema tufanye mradi. And if they want to do a project. Si kwamba kila mtu atafanya kivyake tu. It's not like they will do like if this project separately. Lakini watafanya kwa sababu ni wacha Mungu watasikilizana. Because they're Christian, they will listen to each other and do this project together. Na hiyo mipango yao ya pamoja. And this project, if they do them together. Ndiyo itakwenda kutaka wafanye kila kitu kwa pamoja vile vile. Through this project, they will want to do other things together. Na haya yote tunakwenda kuyajua. And all those who we know. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe. Because Jesus. Ametujia sisi. Come to us. Amekuja kwa ajili ya mwanaume na mwanamke. He come to the earth because of the husband and wife. Na amejua kupitia hawa. And he knows through those people. Maneno ya Mungu ataingia katika dunia. The word of God will separate through all nations. Yesu ametaka tuondoe uadui. Jesus wants us to get rid of enemies. Kwa sababu tumekuwa watu wapya. Because we are new people. Kuja kwa Yesu ni kutufanya upya. Because when we come to God, we are becoming new people. Kwa hiyo, so mwanaume na mwanamke, husband and wife, wanapaswa kuangalia mambo yao wanayoyapenda. They have to look through what they want to do. Na hao watu wawili hao, mume na mke, and those two people, husband and wife. Mungu amewaambia ya kwamba nguo watakazozivaa. Jesus told them clothes they're wearing. Ni upendo. Is love. Unaambiwa ya kwamba uvae upendo. God said you have to wear love. Si mchana tunaambiwa tuvae. Mchana. In middle days, asubuhi, and through night, magharibi, afternoon, wakati wote huwa tunavaa manguo. Every single day and every single time we have to wear clothes. Ina maana ya kwamba upendo wa Mungu tuuvae asubuhi. So that means the love of God we have to wear them in morning. Tuvae nani upendo wa Mungu saa zote. We have to wear the love of God every time. Ina maana ya kwamba Yesu Kristo amekwenda kutunawisha. So that's me God give us shower. Amekwenda kutaka sisi yale mambo mabaya yatoke kwetu. He want us all the bad things to get out of the way. Kwa sababu sisi ni vyombo vya Mungu. Because we are new people. Na ikiwa sisi ni vyombo vya Mungu. And if we are new people. Hatuwezi kuwa vyombo vilivyo vichafu. We will not be like stuff that are dirty. Kuna mambo mawili makubwa. There are two things important. Kuna jambo la kusoma neno la Mungu. That are worth reading the word of God. Tunaposoma Biblia. If we read the Bible. Petro amekwenda kutuambia ya kwamba. Peter said.
Mwanaume na mwanamke mnaposoma Biblia. Husband and wife, you should read the Bible. Ina maana mnakwenda kujua mambo ambayo Mungu anayoyataka. That means you are reading what God wants you guys to do. Na si kwamba mtajua tu. And that doesn't mean you only know. Na mkijua ya kwamba ninyi ni walimu. And if you know, if you are a teacher. Baada ya kujua. When you know. Unapaswa kupana. You have to give what you learn. Yani katika kusoma maandiko matakatifu. That mean if you read the word of God. Tunakwenda kuona kile Mungu anachokitaka kwetu. But we know what God wants us to do. La pili. And the second word. Tumeambiliwa ya kwamba tuombe. God said we have to pray. Na katika kuomba Mungu. Through our prayer. Tunakwenda kumpa Mungu kile tunachokitaka. And we are going to give God what we want him to do for us. Tunakwenda kumwambia Mungu. We are going to tell God. Nina matatizo haya. Our problems. Tunakwenda kumwambia Mungu. We are going to tell God. Nisaidie kwa hili. To help us for this. Hayo ndio mambo ambayo tunastahili kujua. And those things it was worth to know. Wakati wetu huu. At this moment. Ni wakati mzuri. It's a good time. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunachokwenda kukisahau. But there's one thing we are going to forget. Na kupitia Petro kwa kupitia Petro. And through Peter. Amekwenda kutaka mwanaume na mwanamke wajue. He wants the man and woman to know. Tusiwe waoga. Don't have fear. Tusiwe watu wa wasiwasi. Don't have worries. Tusiwe watu wa kuwa na nia mbili. Don't be the person who have two ideas. Sisi ni watu wa kusimama imara. Because God, we have to stay strong. Kwa sababu kupitia Yesu Kristu tumeshinda. Because through God, we're going to have victory. Katika maneno ya Mungu. Through the word of God. Tutakwenda kugeuza mambo mabaya kuwa mazuri. We're going to reverse the bad things to be good things. Tutakwenda kuwa mabingwa. We're going to be victory. Tusiwe na wasiwasi. Don't fear. Tusimame kwa nia moja mme na mke. Let's stand for one word, husband and wife. Tutakapo simama imara mme na mke. And if we stand together. Watoto wetu watajifunza kwetu. Our children will follow our example. Majirani watajifunza kwetu. Our neighbors will learn from us. Ulimwengu utajifunza kwetu. The world will learn from us. Tutageuza kila kitu kibaya. We will reverse every bad thing. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo. So. Tuna mchana. There's an afternoon. Tuna usiku. And we have night. Kuna kitu kimoja tunachokisahau sisi wacha Mungu. There's one thing Christian forget. Hakika mchana tunafanya kazi ya Mungu. We know that in the daytime we do things that God wants us to do. Na katika mchana tunafanya kazi ya kutusaidia kupata chakula. And in the daytime we do things that help us to get food. Lakini maandiko matakatifu haya. But the word of God. Yametuambia hivi. Said this. Mchana kama vile usiku. The daytime is like the night time. Tusome neno la Mungu. Let's read the word of God. Tuwe na wakati wa kuomba. Let's give God our space to pray. Lakini kwa wakati wetu tunasahau kufanya kazi ya Mungu usiku. But because of our work, we're forgetting to do the word of God. Lakini tujue ya kwamba usiku. But we have to know at night. Ni wakati wa kulala kweli. Is the time to sleep. Na ni wakati mzuri wa kupumzika kweli. And it's a good time to relax. Lakini Biblia kama vile inavyotuambia. But the Bible said. Inatuambia usiku ndio wakati mzuri wa kusema na Mungu. The night time is a good time to talk with God. Kwa sababu kuna ukimya. Because there's quiet. Kwa sababu kuna utulivu. Because there's relax. Kwa sababu muda huu. Because of that time. Tuende kumfikiria Mungu. Tuende kuwaza Mungu. Let's all think for God. Na tunajua siri ambazo Mungu anazozifanya usiku. And you know the secret that God do at night. Mungu usiku. God at night. Anatufungulia mambo mengi. He opened many things. Tunapata ndoto usiku. We have dreams at night. Mungu anatuambia mambo mengi usiku. God tell us many things. Na hakika katika kile Petro alichokisema kwa mume na mke. And I swear through Peter what he said, what husband and wife do. Tusikamate usiku tu ni wakati wa kulala. Let's just not take the night
be it like the night only to sleep. Lakini tuwakate, tukamate angalau saa kidogo tu. But let's just take even 1 hour. Tusome maandiko matakatifu. To read the word of God. Tumuombe Mungu. To pray God. Na tutakapo muomba Mungu. And if we pray God. Tunakwenda kukaa kimya. We're going to stay quiet. Na tukikaa kimya. And if we stay quiet. Tunakwenda kusubiri kile Mungu atakacho kifanya kwa ajili yetu. We're going to wait for the miracle of God. Mungu atakujia kwa njia nyingi. God will come through many ways. Na katika hayo yote. And through those ways. Ni baraka za Mungu kwako. Is the miracle of God through. Mungu atakubariki katika kazi zako. God will bless you to your job. Mungu atakubariki katika miradi yako. God will bless your project. Mungu atakubariki katika njia zozote zile. God will bless you through many ways. Na maombi yako. And through your prayers. Atakwenda kuyasikiliza. You will listen to them. Kwa hiyo. So. Wacha Mungu. Christians. Petro amekwenda kutuambia kwa leo. Peter said today. Eti wacha Mungu midomo yetu hii. As Christian through our lips. Tusiwe watu wa kusema sema maneno mabaya. Let's just not be people who said bad things. Na tukiacha kusema hayo mabaya. And if we're not saying bad things. Ule ule mkono wa Mungu tena utakuja kwetu. The hand of God will come to us. Katika mdomo wa Mkristo. Through the lips of Christian. Kuna pasha kutoka maneno mazuri. Good things have to come through it. Kuna pasha kutoka maneno ya kusaidia wengine. They have to come through words that help others. Sio maneno ya kuleta vita. It's not the word that can bring war. Na tukiendelea vile vile kufanya hayo. And if we continue to do that. Baraka za Mungu zitakuwa kwa ajili yetu. The miracle of God will be to us. Mapenzi ya Mungu yatakuwa kwa ajili yetu. Love of God will be with us. Agizo letu la leo. The word of today. Mungu amesema kupitia Petro. Jesus said through Peter. Eti anataka watu wote wajue maneno ya Mungu. He want all nations to know the word of God. Lakini amekwenda kuchagua kundi moja wapo. But he picked group through the. Amechagua mume na mke. He picked husband and wife. Lakini sio kusema mavijana Mungu anawachukia. But that doesn't mean God doesn't love teenagers. Mungu amekwenda kuona ya kwamba kupitia hawa watu wengi watajua. God not through those people, many people will know the word of God. Kwa hiyo mama uliopo hapa. So, women who are here. Baba uliopo hapa. Men who are here. Hii kazi ya Mungu tumeipewa wote. The word of God give us his work. Kuna sehemu watu wanasema kazi ya mambo ya Mungu ni kazi ya wanaume tu. Some said the work of God is only for men. Fasi zingine wanasema kazi ya Mungu ni kazi ya wanawake tu. And in other hands, others said the work of God is only for women. Lakini maandiko matakatifu. But the word of God said. Yanakwenda kutuambia ya kwamba tuko katika vita. He said we are in war. Na tunapambana na shetani. And you are fighting with Satan. Na wanaopambana na shetani. And those people who are fighting with him. Ni watu wawili. It's two people. Ni mwanaume. It's a man. Na mwanamke. And woman. Kwa jumla. And together. Mme na mke. Husband and wife. Tunaambiliwa kufanya vita. God tell us to fight the war. Na tukifanya hivyo vita. And if we fight this war. Na tukifanya kile Mungu anachokitaka. If we do what God wants us to do. Mkono wa Mungu utakuwa kwa ajili yetu. The hand of God will be with us. Baraka za Mungu zitakuwa kwa ajili yetu. Miracle of God will be with us. Ni hayo ambayo tulikuwa nayo katika mchana huu. And those the word we said today. Na Mungu atubariki. And God bless you. Thank you very much for that inspiring message. And I think we found maybe Marjima's calling. She's a great interpreter. Without the mask, I think we would really, really get more of it even. We're gonna go now to a time of open worship and a time where we quiet our hearts and just all commune together in prayer to the Lord. And if you have something that the Lord wants you to share, please do that. And we'll close with a hymn when we're done.
just a minute, Jay. Yeah. I need to come say something. Can I need to come say something. Oh, okay. Before the benediction. Well, have a word from David. This is actually for the people who are on YouTube watching our stream. If there's any problems, leave it in the comments of what we need to work on so we can fix it. Or if you're local, you can send me a text and let me know what worked and what didn't, since this is a first time experiment. So thank you for putting up with it. Hopefully it worked. We've been screaming for a while, but this was with totally new equipment. So we would like to know if it worked. So for the benediction, just a moment. Thank you for your help, Mawazo. Okay, for the benediction today. Heavenly Father, thank you that your eyes are over those that are cleansed by the blood of the Lamb, and that your ears are ever open to our prayers. Have mercy on those who have not accepted your gracious offer of salvation, and use us as a witness to your goodness and grace. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pastor Mwenitanda, will you come up and let me take a picture of you and Majuma? Thank you.